I want to share with you a word in a few minutes. Leo nataka kushiriki nanyi neno kwa wakati mchache. About the power of prosperity and stewardship. Kuhusu nguvu ya kustawi na uwakili. Because the Lord our God is a giver. Kwa sababu Mungu ni mtoaji. And whatever he gives you expects you to receive it. Na chochote anachokupa anataka ukipokee. And after you take it, you take care of it. Na baada ya kukipokea ukichunge. So that as you take care of it, ili wakati unakichunga, it becomes a blessing in your life. Kinaweza kuwa baraka katika maisha yako. It lifts your status. Inaweza kukuinua kihali. So that you are not deprived. Kwamba usiwe umekosa. And so God has given us a lot of things. Kwa hivyo Mungu ametupa vitu vingi zaidi. A lot of times and in many international conferences. Kwa wakati mwingi na kwa kongamano la kitaifa. People talk about the Africa having the greatest potential. Watu wengi wanazungumzia kuwa Afrika ina uwezo zaidi. And the young men having potential. Na wale wanarika pale ambao wana uwezo. And families with the potential to become great. Na familia ambazo zina uwezo wa kuwa kubwa. And I agree that we all have potential. Na ninaweza kubali kuwa tunao ule uwezo. But potential unutilized is useless. Lakini tusipotumia ule uwezo tutakuwa tumeuharibu. The fact that your farm can produce grain. Kwamba shamba lako linaweza kupa mazao. Does not mean that your children will not sleep hungry. Haimaanishi kuwa wana wako watalala njaa. Hawatalala njaa. They will sleep hungry even with a big farm. Wanaweza lala njaa hata ukiwa na shamba kubwa. And so today I want to share a few principles with you. Kwa hivyo leo nataka tushiriki kanuni chache nanyi. That will save you. Ambazo zitakuokoa. From celebrating your potential. Ili usije ukasherehekea ule uwezo wako. So that you can utilize your potential. Ili uweze kuutumia ule uwezo ulio nao. So that it can be a reality in your life. Ili ikawe kama hali ilivyo katika maisha yako. Because God wants to partner with you. Kwa sababu Mungu anataka kushirikiana nao. And he's vested in, he has interest in your life. Na anatamanio katika maisha yako. God has given us his word. Mungu ametupatia neno lake. As the foundation of a godly, prosperous life. Kama msingi wa maisha ambayo yatanawiri yakiwa na Mungu. So that you can do well in your life. Ili uweze kufanya bora zaidi katika maisha yako. So that you can eat well in your life. Ili ule vizuri katika maisha yako. So that you can dress well in your life. Ili uvae vizuri katika maisha yako. So that you can provide for your children in life. Ili uweze kuwapatia wana wako katika maisha yako. And so that you can show forth the glory of God. Na ili uweze kuonyeshana ukuu wa Bwana. Isn't that what the scriptures tell us in the book of John chapter 15. Je, hayo sivyo maandiko yanavyotuambia katika kitabu cha Yohana. That if your word, if the word of God abides in you. Kwamba neno la Mungu likiwa ndani yako. And you abide in the word. Na wewe uwe katika neno la Mungu. That you will ask whatever it is that you want. Kwamba utaitishe chochote utakacho. And that God will provide it for you. Na Mungu atakupatia. And he gives you for this one reason. Na anakupa kwa sababu hii moja. That God may be glorified in your life. Ili Mungu akaweze kusifiwa katika maisha yako. In the scriptures we not only learn history of our faith. Katika maandiko hatutasoma tu historia ya imani yetu. But we read about the principles that we can apply in our lives. Lakini pia tunasoma kanuni ambazo tunaweza zitumia katika maisha yetu. To make us wealthy. Ili tusaidiwe kuwa na hela. To make us prosperous. Ili tukaweze kustawi ama kunawiri. So that we can have the things that we need for this life. Ili tuweze kuwa na vile vitu ambavyo tunavihitaji katika maisha haya. Because the principles and the wisdom of God. Kwa sababu kanuni na hekima ya Mungu. For an abundant life are all in this word. Ili ukawe katika maisha bora yanapatikana katika hiki kitabu. This word is the breath of God. Hiki kitabu ndio pumzi ama kile Mungu anataka. And in this breath of God. Na katika pumzi hii ya Mungu there is life for you.
Kuna maisha kwako. There is business for you. Kuna biashara kwako. There is your family for you. Kuna familia yako pale. For when the Bible says in Psalms 112, kwa sababu Biblia inaposema katika Zaburi sura ya 112, that the children of the righteous, kwamba wale wana ambao ni watoto wenye haki, they will never lack a thing. Hawatawahi kosa chochote. And even the one that is righteous, na hata lile neno ambayo ni yenye haki, that his house will be filled with wealth, kwamba nyumba yako itakuwa imejaa na na mali, that people will not come and pity you, kwamba watu hawatakuja na wakuhurumia. In the book of 2 Timothy 3:16-17, Timotheo wa pili 3:16-17, the Bible talks about this word being the breath of God. Biblia inaongelelea kuhusu hili neno. And the breath of God is there to make you powerful. Na ile neno la Mungu liko pale ili likawe kukupa nguvu. To make you wise for salvation. Ili ukawe mwerevu ama na hekima kwa wokovu. Through faith in Jesus Christ. Kupitia kwa imani kwa Yesu. All scripture is by the inspiration of God. Andiko lote liliandikwa kwa nguvu ya Mungu. And it is profitable. Na iko na faida. For doctrine. Kwa mafunzo. And doctrine is about what you believe. Mafunzo ni kile unaamini. And belief systems matter. Na kile unaamini huo mafunzo yako huwa ni ya. If you believe that God is able to deliver you. Kama unaamini kuwa Mungu anaweza akakuokoa. According to your faith you be delivered. Kulingana na imani yako utaokolewa. If you believe that God is able to heal you. Kama unaamini kuwa Mungu anaweza akakuponya. I am telling you be healed. Ninakwambia kwamba utaponywa. If you believe the Lord is working in your life. Kama unaamini kuwa Mungu anatenda katika maisha yako. The Lord will do that exactly. Mungu atafanya kile hakika. It is there for reproof. Iko pale kukuhakikishia. It is there for correction. Iko pale kukukosoa. And for instruction. Kwa kupeana mawaidha. That the man of God may be perfect. Kwamba wale wana wa Mungu wakawe wakamilifu. And accomplish the purposes of God in their life. Wakaweze kutimiza yale mapendeleo ya Mungu kwa maisha. God wants each one of us to prosper. Mungu anataka kila mmoja wetu akanawiri. He wants us to prosper. Anataka tunawiri. Materially, vile tuko navyo, and spiritually, na pia kwa kiroho. Poverty does not glorify God. Umaskini kweli haumsifii Mungu. Lack does not glorify God. Kukosa hakumsifii Mungu. That is why we see in the scriptures. Ndio maana tunaona kwa maandiko. Whenever God dealt with individuals. Kwamba Mungu wakati wowote alikuwa anafanya na wanadamu. He gave them things. Alikuwa anawapa vitu. He gave them things, substance. Alikuwa anawapa vitu. And what does the Bible say faith is? Na Biblia inamaanisha nini kuhusu imani? The Bible says faith is a substance of things hoped for. Imani ni ile tokeo la vitu ambavyo tunaaminia. And so our relationship with God. Kwa hivyo uhusiano wetu na Mungu. We relate with God even with the things that we have. Tunashirikiana na Mungu hata kwa vitu ambavyo tunavyo. And we relate with God with ourselves, our being. Na tunashirikiana na Mungu pia kwa sisi wenyewe. And God, when he created us. Na Mungu wakati alituumba. And made us in his own image. Na akatufanya kwa maumbile yake. So that we may prosper in all things. Ili tukaweze kunawiri kwa mambo yote. When he spoke his being into us. Wakati alipozungumza kwetu. When he spoke his being to us, wakati alipozungumzia kutuhusu, and he said increase and multiply, na akasema mkaende kuongezeka. And so God's mandate for you is to increase and multiply. Kwa hivyo tamanio la Mungu kwako ni uweze kuongezeka. And that is why God does not like young men staying unmarried. Na ndio maana Mungu hataki wale wanarika ambao hawajaoa na wamekomaa. He likes them to get married. Anataka wale wawe katika ndoa. It is the desire of God that young men get married. Ni tamanio la Mungu kuwa wale wana wadogo wakaweze kuwa katika ndoa. Because they will never increase when they are by themselves. Kwa sababu hawatawahi ongezeka wakiwa kivyao. And he wants young girls to get married. Na anataka pia wasichana wadogo wakaoleke. So that they can also increase. Ili wakaweze kuongezeka.
and the kingdom of God expands. Na ufalme wa Mungu ukaongezeke. In the book of John, that John verse 2, Yohana wa tatu mstari wa pili, the Bible says, Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, just as your soul prospers. And so God wants you to prosper. Kwa hivyo Mungu anataka tukanawiri. And he wants you to prosper in everything. Na anataka ukanawiri kwa kila kitu. He wants you to have things. Anataka uwe na vitu. You know, when the Bible was preached and brought to us in Africa, unajua wakati Biblia ililetwa kwetu hapa Afrika, we were taught not to think about material things. Tuliambiwa tusije tukafikiria kuhusu vitu. We were miseducated. Tulikosa kufunzwa. We were never taught to apply the word of God in our lives. Hatukuambiwa tutumie neno la Mungu katika maisha yetu. And we were religiously colonized. Na tulikuwa pale tumekaliwa na wale wazungu. And in that religious colonization, na katika ile hali, we even used to sing, tulikuwa bado tunaimba, that cows, ngombe na mbuzi tripata, kwamba ngombe na mbuzi hazina haja. That with Jesus, I need nothing else. Kwamba ukiwa na Yesu hauhitaji chochote. But the devil is a liar. Lakini shetani ni mwongo. With Jesus you need a lot more. Ukiwa na Yesu unahitaji mengi zaidi. With Jesus you need a lot more. Ukiwa na Yesu unahitaji mengi zaidi. Because with Jesus alone, kwa sababu ukiwa na Yesu tu peke yake, you will not take your children to school. Hautapeleka wanao shuleni. You can spend time here in prayer and fasting. Unaweza tumia wakati hapa ukiomba na kufunga. But unless prayer and fasting is blended with works, lakini kama hauombi na kufunga na ukose kuweka kazi, you will be just a noisy Christian. Utakuwa tu pale mkristo ambaye ni kama anapiga kelele. But you will be empty. Lakini utakuwa hauna chochote. You will not move any opinion. Hautaweza kufanya chochote. You prosper, you have things. Unanawiri unakuwa na vitu. To advance God's kingdom on ili earth. Ili uweze kueneza ufalme wa Mungu hapa they duniani. They say that the gospel is free. Wanasema kuwa tunapewa injili bure. But pushing it and preaching it is expensive. Lakini kuhubiri lazima inatumia hela. God wants you to prosper. Mungu anataka ukanawiri. And in Africa, we must preach a gospel of beyond salvation. Na hapa Afrika lazima tukaweze kupeana injili ya zaidi ya wokovu. Because salvation is the entry point. Kwa sababu wokovu ndiyo mahala pa kuingilia. There are people that are just hanging by the door. Kuna watu ambao wananinginia tu kwenye milango. They have not come into the kingdom. Hawaja ingia kwenye ufalme. They have said, Jesus, I love you. Wanasema Yesu nakupenda. But because they have not applied the word of God, lakini they love God, but they are poor. Lakini kwa sababu hawajaweza kuweka maanani, they are living in ignorance. Wanaketi tu kwa kutokujua. The gospel of salvation, kwamba injili ya wokovu, is good to be preached. Ni nzuri kuenezwa ama kuhubiriwa. That you may know Jesus, ili ujue Yesu, and make him known. Na umfanye ajulikane. But that statement is incomplete. Lakini hiyo inamaanisha haijaisha. You may know Jesus as a historical figure. Unaweza ukamjua Yesu kulingana na historia. And you may make him known as a historical reality. Na unaweza mfanya ajulikane tu kwa kihistoria. But unless you experience him, lakini usipokuwa na uhusiano, and change and transform your life, na ubadilishe maisha yako, you just be like a history professor in the church. Utakuwa tu kama mkufunzi pale kanisani. Without changing lives. Bila kubadilisha maisha. When I went for my A-levels in Nyeri High School sometimes back, wakati nilikuwa nasomea pale Nyeri, I went through some villages, very religious people. Niliweza kuenda kwa vijiji nikakutana na watu waliokuwa wanajua injili. And I found people that are still under very severe poverty, yet they were attending church very early in the morning. Na nikapata pia watu ambao walikuwa na umaskini zaidi hata ingawa walikuwa wanaenda kanisani mapema sana Jumapili. And their preachers would visit them. Na wahubiri wao wangewatembelea. And they were going to do charity work among the people that they have made very poor. Na walikuwa wanaenda kufanya kazi kwa wale watu ambao wamewafanya kuwa maskini.
so that they can work in their farms. Ili waweze kufanya kazi kwa shamba zao. In the guise of religion. Kwa kujificha katika injili. Because they have not received the full gospel. Kwa sababu hawajapokea injili kamili. How I pray that there is a time. Vile ninaomba tu kuwepo na wakati. That our country will be delivered from religious colonization. Ili taifa letu likaweze kuondolewa pale katika unyanyasaji wa kiinjili. Because we have many shakahoras. Kwa sababu tuna shakahola nyingi. Roving in our cities. Ambazo zinazunguka katika miji yetu. And yet not bringing deliverance. Na bado haileti wokovu. Psalms 118 and verse 25 says this. Zaburi 118 inasema. Save now, O Lord, I pray. O Lord, I pray, send now thy prosperity. The Lord wants to prosper you. Mungu anataka kukunawirisha. The Lord wants to move you from a state of need and poverty. Mungu anataka kukutoa kwa ile hali ya umaskini. And he says, the psalmist says this, save now, O Lord. Na Zaburi inasema hivi, niokoe e Bwana. And then send your prosperity. Na utume kunawiri kwako. Because prosperity shows the glory and the majesty of God. Kwa sababu kunawirishwa kunaonyesha ukuu wa Bwana. There is no dignity in poverty. Hakuna hali ya juu katika umaskini. There is no glory in poverty. Hakuna kule kufurahia katika umaskini. And God wants to deliver all of us. Na Mungu anataka kutuokoa sisi sote. If we allow him to work with us. Iwapo tutamkubalia afanye kazi nasi. And it is the plan of God to prosper you. Na ni mipango ya Mungu kutufanya tukanawiri. In the book of Psalms 35 and verse 27. Zaburi 33 mstari wa 27. The Bible says, let them shout for joy and be glad. That favor my righteous cause. Yes, let them say continually, let the Lord be magnified, which has pleasure in the prosperity of his servants, and that includes you and me. Na hiyo inashirikisha wewe na mimi. Shout for joy and be glad. Shukuru na ufurahie. Those who favor my righteous cause. Wale ambao wanashirikishwa wenye haki. When you ask God for money. Wakati unaitisha Mungu pesa. When you ask God for material blessings. Wakati unaitisha Mungu baraka ambazo ni za vitu. Do you identify with the cause of the kingdom? Je, unajua ni kwa sababu gani ama sababu ya ufalme? Or do you ask God for those things that you can be a better thief or a better robber in the house of God? Ama unaitisha Mungu hivyo vitu ili ukawe mwizi bora katika nyumba ya Bwana. That when the Lord blesses you, kwamba Mungu akikubariki, the first thing you do is to steal from the 10%. Kitu cha kwanza unafanya ni kuiba kutokana na fungu la 10. The Bible says, let them continually say. Biblia inasema wacha waendelee kusema. Let the Lord be magnified, which has pleasure in the prosperity of his servants. Wacha Mungu akatukuzwe kwa sababu anatamaniyo la kunawiri kwetu. That means when you serve God. Hiyo inamaanisha ukimhudumia Mungu. You deserve prosperity. Unafaa kupata kunawirishwa. When you serve God and you are committed to a cause. Wakati unahudumu kwa Mungu na una sababu. You, the Lord has an obligation. Mungu ana sababu ya kukunawirisha. He has an obligation to prosper you. Ana sababu ya kukunawirisha. Are you serving God? Je, unamhudumia Mungu? In your business? Kwa biashara yako? Are you serving God in your family? Unamhudumia Mungu kwa familia because yako? Because if you are serving God in your family. Kwa sababu kama unamhudumia Mungu kwa familia yako. The Lord is waiting for an opportunity to brag about you. Mungu in the community. Nafasi tu hivi kidogo ili ajidhihirishe na wewe. And what this means is this. Na hii inamaanisha hivi. God takes pleasure in your prosperity. Mungu anatamaniyo katika kunawiri kwako. God takes pleasure in your health. Mungu anatamaniyo katika afya yako. God takes pleasure in the prosperity of your children. Mungu anafurahishwa na kunawiri kwa wana wako. He wants you to be healthy. Anataka wewe uwe na afya. And then when he prospers you. Na akikunawirisha. Then you lift him up. Ili uweze kumuinua. You magnify him. Ukaweze kumtukuza. And you shout a shout of victory. Ili ukaweze kumtukuza. Because he has done great things for you. Kwa sababu amefanya mambo makuu kwako.
I remember in 1992. Nakumbuka mwaka wa 1990 pale. We were in the sanctuary above here. Tulikuwa pale juu kwenye madhabahu. And the Lord had answered my prayer. Na Mungu alikuwa amejibu ombi langu. Because we were living here in Zimmerman. Kwa sababu tulikuwa tunaishi hapa Zimmerman. And the Lord had moved in my wife to do some kitchen gardening. Na Mungu alikuwa amemusaidia mke wangu kufanya ukulima kidogo pale. And because she loved farming, she used to farm by the roadside. Na kwa sababu alikuwa anapenda kilimo, alikuwa analima tu pale kando ya barabara. And it was very embarrassing for me as an accountant. Na ilikuwa inaogopesha sana. She even wanted to keep a kiosk. Alikuwa hata anataka kuweka kibanda. And I told her, no, you cannot do that. You will embarrass me. La, huwezi fanya vile, unaniaibisha. And we were praying for God to give us a piece of land. Na tulikuwa tunamuomba Mungu akaweze kutupatia shamba. And when the Lord gave us land, na wakati tulipewa, I came to the church and gave a testimony. Nikakuja hapa na nikatoa ushuhuda. And I remember after giving my testimony, na baada ya kutoa ushuhuda, one of the brothers followed me in my house. Ndugu mmoja akanifuata nyumbani kwangu. And said, my brother, you have given a testimony. Na akasema, ndugu yangu umetoa ushuhuda. That the Lord has given you 1 acre of land in Nairobi. Kwamba Mungu amekupatia ekari moja ya shamba hapa Nairobi. And you said it was because of your faith. Na ukasema ilikuwa ni kwa sababu ya imani yako. And that can be very discouraging in the church. Na hiyo inaweza ikakosesha watu. Because people will doubt their own faith. Kwa sababu watu wengine hawataamini imani yao. And I told my wife. Na nikaambia bibi yangu. Nobody can hold me back from magnifying the Lord. Hakuna mtu ambaye anaweza nizuia. For the things that he does in my life. Kwa kushukuru Mungu kwa vitu ambavyo anafanya kwa maisha yangu. If you feel it, ukisikia kajei. Ukisikia, ukihisi. Kajei. You will feel it. If you feel jealous about my blessings and you come to me like you are counseling me, I am not going to take it. And I told him I will come again and I will give another testimony in the same place about what God has done. And as I give a testimony, I am going with an offering. Na nikitoa ushuhuda ninaenda na sadaka. I want you to have a habit. Ninataka when the Lord blesses you, kwamba Mungu akikubariki, come back to the altar. Rudi pale kwenye madhabahu. If the Lord blesses you with a child, kama Mungu amekubariki na mwana, don't say all women give birth to children. Usiseme wanawake wote wanapata watoto. Package something and say, I am going to give thanks to the Lord. Tafuta kitu na useme kuwa unaenda kumshukuru Mungu. And you come Mungu to this altar and say, because the Lord God has remembered me. Na ukuje kwa haya madhabahu na useme kwa sababu Mungu amenikumbuka. And so I came and gave a testimony again. Kwa hivyo nilikuja na nikatoa ushuhuda tena. That the Lord again had given me something else. Kwamba Mungu tena alikuwa amenipa kitu kingine. And I still came again and I said the Lord has done it. Na bado nilirudi tena na nikasema kuwa Mungu ametenda. I am coming to tell you this, brethren. Na ninakuja kuambia hivi wapendwa. Because the Lord wants to bless you. Kwa sababu Mungu anataka kukubariki. Prepare yourself to magnify the Lord. Jitayarishe kumuinua na kusifu. Brag about the things the Lord has done in your life. Sema yale mambo yote ambayo Mungu ametenda. Say the Lord is great in the midst of his congregation. Sema kuwa Mungu ni mkuu kwa watu wake. Confess that my God wants to bless me and prosper me. Sema kwamba Mungu anataka kukubariki na kukunawirisha. In the book of Job chapter 36 and verse 11. Ayubu 36 mstari wa 11. If they obey and serve him, iwapo watanisikia na kunihudumu, they will spend their days in prosperity, siku zao zitakuwa za kunawirishwa, and their years in pleasure, na miaka yao yote itakuwa imestawishwa. I want to tell you that my God is very opulent. Nataka kukuambia Mungu wangu ni mkuu. He is very rich. Ana mali nyingi. Our God is very rich. Ni mkwasi zaidi. And he wants to prosper you. Na anataka kukunawirisha.
But like a father who prospers and takes care of children in the homestead. Lakini pia kama baba ambaye amenawirishwa na anawaangalia wanawake pale kwenye boma. He says if you obey me and serve him, anasema ukinisikiza na unihudumie, they shall spend their days in prosperity. Basi siku zako zote zitakuwa za kunawirishwa. And their years in pleasure. Na miaka yako yote itakuwa imestawishwa. You want to be happy, my brother? Unataka kufurahia ndugu yangu. You want to be happy, my sister. Unataka kufurahia dada yangu. Obey the word of God. Fuata ama sikiza neno la Mungu. Read the word of God for yourself. Soma neno la Mungu kwa niaba yako. Don't be confused by every prophet and every evangelist and every person that is trying to build a congregation and a kingdom around themselves. Usichanganywe na nabii ambao wanajaribu kuwa na kongamano kuhusu wao wenyewe. Because God has interest in you. Kwa sababu Mungu anafurahishwa ama anatamanio kwako. Don't look for prophets to speak in my life. Usiangalie nabii tu aseme kwa maisha yako. The Lord God has spoken in your life. Mungu tayari ashazungumza kwa maisha yako. If you obey the Lord and serve the Lord, iwapo utamsikiza Mungu na kumhudumia, he will reward you. Atakutunuku. By spending your days in prosperity, kwamba siku zako zote zitakuwa zimenawirishwa, and your years in pleasure, na miaka yako yote itakuwa ya kunawirishwa. I want you to look at your neighbor, nataka umwangalie jirani yako, and tell them this, na umwambie hivi, I will obey and serve my God, kwamba nitamtii na kumhudumia Mungu, in whatever capacity he sends me, kwa kile kiwango ambacho atanituma mimi, for then I will spend my days in prosperity, ili basi nikaweze kutumia siku zangu zote kwa kunawirishwa, and my years in pleasures, na miaka yangu yote kwa matamanio yangu, for this is my heritage, kwa sababu hiki ndicho nimepewa. Let us repeat again, wacha turudie tena, I will obey and serve the Lord. Nitamtii na kumhudumia Mungu. For then I will spend my days in prosperity. Ili niweze kutumia siku zangu zote katika kunawirishwa. And my years in pressure. Na miaka yangu yote katika kunawirishwa. Because this is my heritage. Kwa sababu hiki ndicho nimeahidiwa. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu. Point number two. Hoja ya pili. As I started the service. Nikianza ibada. A stewardship. Umilisi. The scriptures reveal to us that God owns everything, including you and me. Maandiko ambayo tumesoma ni kwamba Mungu ana umilisi wa kila kitu, ukiwa ndani na mimi pia. The Bible says in Psalms 24 and verse 1. Biblia inasema Zaburi 24 mstari wa kwanza. The earth is the Lord's. Kwamba dunia ni ya Mungu. And all its fullness. Na chochote kilicho ndani yake. The world and all those who dwell in it. Dunia na kila mtu ambaye yuko ndani yake. That means you and me. Hiyo ni kumaanisha wewe na mimi. Including our very own souls. Pia katika nafsi zetu. We belong to God. Sisi sote ni wa Mungu. That means we rise and wake up because God has given us the breath. Kwamba tunaamka kwa sababu Mungu ametupa ile pumzi. And when we realize that, na tunapogundua hiyo, we ought to walk very carefully. Basi tutatembea vizuri. And our relationship with material things, na uhusiano wetu na vitu, even the relationship with ourselves, hata uhusiano wetu na sisi binafsi. But every day we wake up consecrating ourselves to God. Kwamba kila siku tunaamka na kujiweka mbele za Bwana. And we tell God, you have given me yet another day. Na unaambia Mungu kwamba umenipa bado siku nyingine. You have given me breath and I want to be responsible umenipa for it. Umenipa uhai na ninataka kushughulika kwa niaba yako. Because you are, O Lord, is the greatness. Kwa sababu ukuu ni wako mfalme. And the power. Na uweza. And the glory. Na nguvu. Both riches and honor come from you. Nguvu zote zinakuja kutoka kwako. Both riches and honor. Ukwasi wote na nguvu zinatokana na wewe. 1 Chronicles 29:11-12. Mambo ya Nyakati sura 29 mstari wa 11. O Lord God, yours, O Lord, is the greatness, the power and the glory, the victory and the majesty. For all that is in heaven and on earth is yours. Yours is the kingdom, O Lord, and you are exalted above all. When you think about that statement,
Ukifikiria kuhusu andiko hilo, you wake up in the morning. Unaamka asubuhi. You go into your business. Unaenda kwa biashara yako. And you humble yourself before God. Na unajiweka chini mbele ya Mungu. Because God has the status he wants you to get into. Kwa sababu Mungu ana ile tamanio ambayo anaweza kukuweka. Because you acknowledge him as the owner of all things. Kwa sababu unamtambua kuwa yeye ndiye anamiliki kila kitu. I know you are all confessing that the economy is hard. Najua sote tunakiri kuwa uchumi ni mgumu. And I know you might all be feeling like you should all be going to state house. Na najua kuwa mnaweza White House. But I want to encourage you this, my brothers and my sisters. Lakini ningependa niwahimize hivi ndugu na dada zangu. It is not about what the government does for you. Si kwa vile serikali inakufanyia wewe. I lived through government. Niliishi kupitia kwa serikali. And I have not been a beneficiary. Na sikuweza kufaidika. Or a favor from any politician. Na hakuna mtu kwa serikali aliweza kunisaidia. But the Lord God of heaven, lakini Mungu wa mbingu, because his is the greatness and the power, kwa sababu ukuu na uweza na nguvu ni zake, and he has placed his identity, his reputation, the reputation of God in my family would be at stake because of my life. Na kwa sababu ameweka ukuu wake kwa familia yangu. And God is concerned about your reputation. Mungu anashughulika kuhusu vile unaonekana. Isaac lived in a very difficult time. Isaka aliweza kujipata katika nyakati ngumu. In a time of famine. Wakati ambapo kulikuwa na ukame. And God prospered him. Na Mungu alimnawirisha. Do not entangle yourself. Usijifunge. By the confession of your mouth. Kwa kile utakiri na mdomo wako. Because when you say it is tough, it will surely be tough. Kwa sababu ukisema ni ngumu, hakika itakuwa ngumu. If you say you are dying, we will surely come to your funeral. Kwa sababu ukisema unakufa, kwa hakika tutakuja kwa mazishi yako. The other day I was in conversation with somebody. Ile siku ingine nilikuwa nazungumza na mtu. And he was telling me about how difficult the economy is. Na alikuwa ananiambia jinsi uchumi ni mgumu. And I asked him, let us be serious, my brother. Wacha tumakinike. How much money are you making every day? Je, unaweza kupata pesa ngapi kwa siku? And he told me. Na akaniambia. And I said, do you know that you are making in a day the minimum wage? Na unajua kwamba unatengeneza mshahara wa chini kwa siku. And he told me this. Na aliniambia hivi. Everybody is saying the economy is tough. Kila mtu anasema kuwa uchumi ni mgumu. If I don't say that, everybody will come to me. Nisiposema hivyo kila mtu atakuja penye niko. And so there is a song that is being sung. Kwa hivyo kuna wimbo ambao unaimbwa. That the economy is tough. Kwamba uchumi ni mbaya. But let me tell you friends. Lakini wacha niwaambie rafiki. The Lord says the silver is mine. Mungu anasema silver, feather, na dhahabu. Feather ni zake, feather na dhahabu ni zake. That is in Haggai 2 and verse 8. Haggai sura ya 2 mstari wa 8. The silver and the gold are mine, says the Lord. Dhahabu na fedha ni zangu, asema Bwana. And he is the Lord of hosts. Na ni Mungu wa kila kitu. And he wants to give you. Na anataka kukupa. And I told you because he's a giver. Na kwa sababu nilikuambia Mungu ni mtoaji. And salvation is the entrance. Na wokovu ndio njia ya kuingia. Probably the economy is tough for you because you have not known the principles of navigating your life through crisis. Labda uchumi ni mgumu kwa sababu hujaweza kujua zile njia ambazo unaweza zitumia kwa nyakati kama hizi. Probably the economy is tough because you are blind. Labda uchumi ni mgumu kwa sababu wewe umekuwa kama kipofu. But I am telling you my friends. Lakini nataka kuwaambia wapendwa. Silver and gold belongs to God. Dhahabu na fedha ni za Mungu. And he wants to give it to you. Na anataka kutupa. For every beast of the forest is mine, says the Lord. Kwa sababu chochote kinachofanyika ni changu, asema Bwana. And the cattle upon a thousand hills belongs to God. Na wale ngombe kwa milima 1000 ni za Mungu. And he wants to give it to you. Na anataka kukupa wewe. Faithfulness is required over what God has given you. Ule uaminifu unahitajika kwa kile Mungu amekupatia. Probably why you have not receiving more.
Kwa sababu labda haupati zaidi. Is because you have been very unfaithful in the very little that you have. Ni kwa sababu haujakuwa mwaminifu na lile dogo unapata. Faithfulness is required in all stewards. Uaminifu unahitajika katika uwakili wote. That they are responsible in the things that they have been given. Ili ukaweze kuwa na uweza kwa yale mambo ambayo umepewa. In 1 Corinthians 4, 1 and 2. Wakorintho wa kwanza 4, 1 na 2. The Bible says it is required of stewards that they should be faithful of the mysteries of God. Nasemekana kuwa inahitajika kwa wale wakawe na uaminifu. They should be faithful. Wawe na uaminifu. Not in much, but in the little that they have. Si kwa yale mengi, lakini kwa kile kidogo ambacho wako nacho. And when you are faithful in little, na unapokuwa na uaminifu kwa kile kidogo, then God will give you much. Basi Mungu atakupatia mengi. Number two. Ya pili. The Lord prospers you for this. Mungu anakunawirisha kwa hii. That you may provide for your family. Kwamba ukaweze kupatia jamii yako mahitaji yake. You should never go home and say, haufai kwenda nyumbani na kusema, I have nothing to provide for you. Sina chochote cha kuwapatia nyinyi. Not in this country. Si kwa taifa hili. Not in this place. Si mahali hapa. In the book of 1 Timothy 8, Timotheo wa kwanza, mstari wa nane, the Bible says if you do not provide for your family, Biblia inasema kwamba usipo wapatia jamii yako, you have denied the faith. Basi umeweza kukosea ule uaminifu. And you are worse than an unbeliever. Na wewe ni wa shida zaidi kuliko yule ambaye haamini. Number three. Ya tatu. God prospers you so that you can invest your wealth in the master's business. Mungu anakunawirisha ili ukaweze kuwekeza ukwasi wako kwa kazi yake. The children that God has given you. Wale wana ambao Mungu amekupatia. God wants you to prosper you. God anataka kukunawirisha. So that you can cater for them. Ili ukaweze kuwashughulikia. He has given you enough to prosper. Amekupatia mambo ama vitu vya kutosha ili ukaweze kunawiri. Every one of us has been given something. Kila mmoja wetu amepewa kitu. You can cook. Unaweza pika. You can use your oven. Unaweza ukatumia oven yako. You can use your stove. Unaweza ukatumia stove yako. You can cook mandazis and sell. Unaweza pika mandazi na uuze. You don't have to tell your children you have nothing to give them. Haustahili kuambia wanao kuwa huna chochote cha kuwapa. And probably in baking the Lord will move you to another level. Na labda wakati pale unapika Mungu ataweza kukupeleka kwa hali nyingine. In your wealth or in your prosperity, kwa ukwasi wako au kwa kunawirishwa, remember your relationships. Kumbuka uhusiano. Invest in your relationships. Wekeza katika uhusiano. Don't say you have nothing to give. Usiseme huna chochote cha kutoa. Invite me for a cup of tea. Niite tukashiriki kikombe cha chai. It can cost you 20 shillings. Inaweza ikakuchukua tu shilingi 20. Or it can cost you 310 like a cup I took yesterday. I don't know what was special with that cup of tea. Ama inaweza ikakugarimu shilingi 300 na shilingi 10 kwa kikombe cha chai nilipopata jana. Sijui ni nini kilikuwa pale. But it was tea. Lakini ilikuwa chai. Nothing else. Hakuna kingine. My friend got it one with it is water and milk and 2 tea bags. Rafiki yangu alipata tu maji na maziwa na majani tu pale. You might not go there. Unaweza kosa kwenda pale. But you can afford 20 shillings for. Lakini unaweza ukapata shilingi 20. And God will bless the work of your hands. Na Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Increase your network and relationships. Ongezea ule uhusiano wako na watu. Because your good deeds will create room for you. Kwa sababu matendo yako mazuri yataweza kukusaidia. Number 5. Ya tano. The poor will always be around us. Wale ambao ni maskini bado wataendelea kuwa nasi. Consider yourself as a rich man. Jiweke au jione kama mtu ambaye ni tajiri. Because as you see yourself, so you will be. Kwa sababu vile utajiona ndivyo utakuwa. And how do you do that? Na hivyo utafanyaje? Have a heart of generosity. Kuwa na ile roho ya kutoa. As a steward. Kama mfanyikazi. As a manager. Kama msimamizi. Take care of what God has given you. Chunga kile ambacho Mungu amekupatia. What about your life?
Jena maisha yako? Your life belongs to God. Maisha yako ni ya Mungu. And God wants to prosper you. Na Mungu anataka kukunawirisha. But before he does that, he wants a relationship with you. Lakini kabla afanye hivyo anataka kuwa na uhusiano na wewe. All those things I have shared. Hayo mambo yote nimesema. If you have not known the Lord Jesus Christ as your personal savior. Kama haujamjua Mungu kama mwokozi wako. They will only be stories to you. Basi itakuwa kama hekaya au hadithi kwako. If you are in our midst. Kama uko hapa ndani yetu. And you are not born again. Na hujaokoka. I want to give you an opportunity. Nataka nikupe fursa hii. And that opportunity will usher you into prosperity and health. Na hiyo nafasi itaweza kukuingiza katika kunawiri. Because that is the nature of the God that I have known. Kwa sababu hiyo ndio jinsi Mungu alivyo. If you are in our midst. Kama uko hapa. And you are not born again. Na hujaokoka. I want to give you an opportunity. Basi nataka nikupe nafasi hii. I want to introduce you to this man of Galilee that I knew, Jesus Christ. Nataka nikaweze kukukaribisha kwa huyu mtu. When I was a young man. Wakati nilikuwa mdogo. And now I am a young man of a few years. Na bado niko tu mwana mdogo wa miaka kidogo. And I have seen the faithfulness of God. Lakini nimeona uaminifu wa Bwana. Are you there as a young man or a young woman? We uko pale kama mwana mdogo ama mwanamke mdogo na hujawahi toa maisha yako as your Lord and Savior, kama mwokozi wa maisha yako. I want to invite you to this wonderful life. Ningependa nikukualike hapa. Raise up your hand wherever you are. Inua mkono wako mahali popote ulipo. If you are there, iwapo uko pale, and you have never given your life to Jesus Christ, na hujapeana maisha yako as your Lord and Savior, kama mwokozi wa maisha yako, I want you to join. Nataka ujiunge pamoja nami. The congregation of the army of God. Kongamano liko hapa la Mungu. Lift up your hand wherever you are. Inua mkono wako mahali popote ulipo. Let us rise up, all of us. Wacha tusimame sote. And if you are there, na kama uko pale, we want to give you an opportunity. Tunataka tukupatie fursa hii. Raise up your hand. Inua mkono wako. And receive Jesus Christ as your Lord and Savior. Na umpokee Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Raise up your hand. Inua mkono wako. Raise up your hand. Inua mkono wako. Thank you for those hands. Asante kwa hiyo mikono imeinuliwa. Raise up your hand. Inua mikono bado. Raise up your hand. Inua mikono. Wherever you are. Inua mkono mahali popote ulipo. The Lord wants to do a work in your life. Mungu anataka kutenda jambo kwa maisha yako. If you are sick. Kama utamuitisha. The Lord wants to touch you and heal you. Mungu anataka kukuguza na kukuponya. The Lord wants to touch you and heal you. Thank you. That young man should give Mungu his life to God. Mungu anataka kukuponya. Asante sana kwa huyo ambaye. I gave my life to the Lord as a young man. Niliweza kutoa maisha yangu kwa Bwana nikiwa. And I saw the goodness of the Lord. Na nimeona uweza wa Mungu. Are you there? Je, uko pale? Join this young man. Unaweza jiunga na huyu mmoja? Yes, there is a lot of joy in heaven. Ninajua kuna furaha nyingi kule mbinguni. For this one. Kwa huyu mmoja. And even for two. Na wawili. Are you there and you are sick? You are unwell? Uko pale na wewe ni mgonjwa. Lift up your hand. Inua mkono. I want to believe with you. Nataka nikaamini na wewe. I want to join my faith with you. Nataka nikajiunganishe imani yangu na wewe. Father, in Jesus name. I pray for the sick. That you will touch them and heal them. Restore health, because health belongs to the children of God. And because health is children's bread, provide it today and let them receive it in Jesus' name. Receive your healing, receive your restoration in Jesus' name. If you have any other need, kama una tamanio lolote, whatever that need is, tamanio hilo, I want you to lift up your hand again. Ninataka uinue mkono wako tena. You are not sick. Wewe si mgonjwa. You are born again. Umeokoka. You want to believe God for something. Lakini unataka kumwaminia Mungu kwa kitu. I pray for you. Na kuombea. Our Father and our God, may it be done according to their faith. Open a door for them. Provide whatever it is needed in the mighty name of Jesus Christ. Receive it in Jesus' name. Amen and amen. God bless you all. Mungu awabariki nyote.